Katika familia ya Kuti ni wazi kwa mziki uko kwenye damu yao. Takriban miaka 25 baada ya kifo cha nguli wa mziki wa Nigeria, Fela Kuti, mwanawe Femi na mjukuu wake Made wanaendelea kukuza mtindo wa Afrobeat nchini Amerika. Wakiwa wametoa albamu mbili, Legacy Plus, baba na mwanawe waliteuliwa kuwania tuzo za Grammy za mwaka huu katika kitengo cha Global Music mjini Los Angeles, Amerika. Huu ulikuwa uteuzi wa kwanza wa Grammy kwa Made Kuti mwenye umri wa miaka 26, lakini watano kwa Femi, ambaye alianza taaluma yake akiwa na umri wa miaka 17, akiwa na babake maarufu Fela Kuti. Albamu hiyo mpya imegawanywa katika sehemu mbili, moja ya baba, nyingine ya mwana, ambaye hucheza ala zote kwenye albamu yake, kuanzia saxophone, ngoma, hadi tarumbeta na piano. What makes Legacy special is kinachofanya albamu hii ya Legacy Plus especially kwangu ni kwa sababu ni toleo la pamoja na mwanangu. Kwa sababu ya ushirikiano na mwanangu akicheza kwenye albamu yangu, kwa sababu alipiga bass kwenye albamu yangu, saxophone, na kisha kuweza kuthamini anavyofanya kazi yake na kisha kuleta kazi hiyo pamoja. Nadhani hiyo ilikuwa jambo la kipekee sana kwangu. I think that was very special for me. Akiwa jukwani bila shati na akiwa amejifunga saksofoni kwenye kifua chake, Made anafanana sana na babu yake Fela Kuti, ambaye alifanya vema sana katika burudani na mziki nchini humo na Afrika kwa ujumla. Anapitisha vidole vyake kwenye saksofoni kabla ya kuliongoza kundi lake katika mazoezi ya wimbo wake Free Your Mind, wimbo wa kwanza kwenye album yake ya kwanza iliyotolewa February mwaka jana. He's not going to be my father, but he's going hatakuwa baba yangu Fela Kuti, bali atakuwa baba yangu ndani yake. Hafai kuwa mimi, bali atakuwa na mimi. Tayari amesimama kidete kumwambia kila mtu ili kuwa yeye Made Kuti na the movement pamoja na albamu yake ya kwanza. Ilichukua miaka. Tazama, maisha yangu yalikuwa duni, na kukuta miguu yangu kwenye mambo kama haya kwa sababu baba yangu alikuwa mtu mashuhuri. Ana babu alitambulika sana, jambo zuri sana. Himself immediately, that's beautiful. Nyimbo katika albamu hiyo zina mtindo wa rock, high life, mitindo ya Kiyoruba, jazz na funk. Mtazamo utulivu na utu wa Made unatofautiana sana na ule wa babu yake, ambaye alikuwa mchangamfu sana, lakini mashairi ya nyimbo zake ni mazuri vile vile. Katika maisha yake yote, Fela Kuti alikashifu kila mara ufisadi wa wasomi, udikteta na mamlaka ya mashirika kimataifa, akitumia mziki kama silaha. Baada kutolewa kwa albamu yake iliyopewa jina Zombie mwaka 1976, wakati wa udikteta wa kijeshi wa Nigeria, makazi ya Fela yaliyojulikana kama Jamhuri ya Kalakuta yaliharibiwa kabisa katika mashambulizi ya jeshi. Fela mwenyewe alifungwa na kuteswa mara kadhaa wakati utawala wa kijeshi nchini humo. Robo karne baada ya kifo chake, Femi na Made Kuti bado wanakabiliana na maovu yale yale, wakitumia nyimbo zinazohusu maisha ya kila siku ya wa Nigeria kama risasi zao. Mara ya kwanza niliona uteuzi wa baba yangu kwa tuzo za Global Music Performance kwenye tuzo za Grammy. Nilifurahishwa sana na hilo. Nilipoona wimbo wangu kwenye kitengo cha Global Music Album, ilinifurahisha sana. Nilikuwa kwenye basi la watalii nchini Ubelgiji, na nakumbuka nikienda tu huku na huku nikimwambia kila mtu. Nilifurahi, nilijirudisha katika uhalisia mara moja, ambayo ni kwamba albamu yangu ya kwanza hainifanyi kuwa mwanamuziki bora kuliko mtu mwingine yeyote ambaye aliwekwa katika kitengo hicho. Nigeria siyo tena nchi ya udikteta wa kijeshi tangu iliporejea katika demokrasia mwaka 1999. Lakini rushwa, umaskini uliokithiri, ukosefu wa usawa na unyanyasaji bado umekita mizizi katika taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika. Baba na mwanawe huvutia umati mkubwa wa watu kwa ziara zao barani Ulaya na kwenye ukumbi wa Shrine, ambao umekuwa kivutio cha mashabiki wa Fela, wapenzi wa mziki na wageni kutoka nje.
I really like napenda baadhi ya yale yanayoendelea katika mtindo wa Afrobeats. Ni ubunifu kweli kweli. Napenda sana baadhi ya mawazo ya baadhi ya muziki ambayo yanatarudisha kwenye tamaduni zetu na kurudisha sauti za kitamaduni kwenye eneo la kisasa kama vile The Government with High Life. Napenda vitu vingi, Lady Donnelly, Tommy Thomas na wengineo. Kila kitu ni kizuri. Nigeria ni sehemu kuu ya ubunifu. Lagos. Karibu kila wiki wanafungua milango ya shrine kwa umma kutoa matamasha ya bure. Lakini mziki wao si maarufu nchini Nigeria kama ule wa Fela Kuti ulivyokuwa wakati wa enzi zake. Maureen Medza, Mwanzo TV.